Ilianza kwa Teburu na ilipoanza watu hawakujua inatokea wapi kwa sababu hakukua na mtu. Moto ikalipuka. Aliyoona moshi akapiga nduru. Alafu akakimbia sasa hakuna mashini ilikuwa karibu tuna maji. Ile mashini ya kupiga maji kwa mitaro. Hiyo ndio imecontain moto. Tumekuja immediate tukakuta hata raia wanapambana hiyo moto. Tukakuja tukaungana na wao tukaanza kupambana na hiyo moto. Na vile tu sasa tunafanya ni kufanya uchunguzi tujue kiini cha moto ni nini, moto ulitoka wapi. Na kwanza tunaona moto umetoka kitchen. Lakini huko kitchen tunafanya uchunguzi tujue ni nini imesababisha hii moto. Kwa sababu ukiona jikoni vitu yote imesababisha yote.